Habari zenu watoto. Happy Easter. Praise God. Tunashukuru Mungu asubuhi njema kwa sababu ametupea nafasi na ili tuweze kuwafunza mkiwa nyumbani. We hope you are well. You are taking care of yourselves. We thank God because this is a new day. So we are going to start our service this morning with the word of prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya kutupea nafasi ili tuweze kujifunza pamoja na watoto wakiwa nyumbani. Tukuomba utubariki kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo na tutasoma kitabu cha Matthew 28 from verse 1 to 11. Matthew 28 verse 1 to 11. Now, after they have killed Jesus, there was a rich man called Joseph of Arimathea. He went to Pilate, akamwambia, nataka kuchukua mwili wa Yesu, nenda nikamsikie. Na akapatiwa ruhusa aende amchukue. Hera akaenda pale msalabani, akamchukua Yesu na akachukua manguo safi mpya. Akafunga mwili wake pamoja wakiwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Nicodemus. Wakaenda naye, akaenda kwa kaburi ambaye alikuwa amenunua, akaweka hapo ndani na akafunika na mawe kubwa hapo kwa mlango. Alafu akaondoka na akaacha mweka. Mary Magdalene na huyo Mary mwingine wakaamka asubuhi, wakaenda kuagaria Yesu ndio waweze kupaka mwili wa Yesu mafuta yenye ilikuwa inanukia vizuri sana. Na wakiwa jiani walikuwa wanaulizana, nani atatuodorea ile jiwe na ili tuweze kupaka ile mwili wa Yesu mafuta. Kufika pale wakapata kaburi imefuguriwa na jiwe imeondolewa, wakashangaa. Lakini malaika wa Yesu akawaambia, don't be afraid. Nenda muambie wanafunzi, Yesu amefufuka, ameshinda kifo na sasa hayuko kaburini tena. Amefufuka, amefufuka, Bwana Yesu kaburini. Sasa wanafunzi wake Yesu baada ya Yesu kufa na wameona amezikwa, walienda wakakaa wako na huzuni, hawajui watafanya nini. You know, Yesu alikuwa ndiye kiongozi wao na walikuwa wanafanya chochote ambacho anawaambia. Sasa wamekaa mahali, wamekaa tu wakiomba, wamechanganyikiwa. Mara wakuja wakaambiwa, Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Jamari, mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Peter, wakiwa na John wakakimbia. Wakakimbia. John akakimbia, John alikuwa na mbio, akaenda mbio. Akafika pale kwa kaburi. Akaenda akakalia. Akaona, "Ai, hakuna kitu, naona manguo zimewekwa pale." Peter akakuja nyuma yake, akamfikia. Akakuja ameingia ndani. Akachukua manguo akatoa. Akaambia kuna mtu. Wakastuka. Akasema, "We, hayuko, ni kweli amefufuka. Ama ameenda wapi?" Twende tukaambie wengine. Hayuko. Sasa wakaanza kutembea pamoja wakienda kuambia wanafunzi wengine, ni kweli Yesu amefufuka. Tunawapatia memory verse yetu ya siku ya leo ambayo iko katika kitabu cha Mark chapter 16 verse 6. Ati iko kitabu gani? Mark chapter 16 verse 6. Na inasema ya kwamba, he has risen, he is not here. See the place where they laid him, he has risen.
Na ukumbuke wakati huu, kama vile tunavyoambiwa kila wakati, kumbuka kunawa mikono yako mara kwa mara. Maana unaenda ukishikashika vitu na ujui hisi coronavirus iko wapi. So vizuri, unanawa mikono yako vizuri na sabuni na maji yanayotiririka ili wewe usafi. Happy Easter!